support Gen Z. Wewe unaonaje hawa Gen Z watatoboa 2027? Wamwangushe Ruto chini. Mimi vile Ruto ameshikana na Raila, sioni Gen Z wakitoboa. Kwa sababu tayari wamelegesha ile kitu inaitwanga ile ya 2027, kwa inaitwa nini? Ile ODM Pentagon. Unaona? Sasa pakiwa na nguvu ya Raila pale, sioni Ruto akienda nyumbani. Unaona? Sasa Gen Z hapo watarudi nyuma kidogo. Yes. Okay. Ni maoni yake, amesema Gen Z hawataweza kwa sababu Raila wameungana pale na Ruto. Sasa hawataweza, ni maoni yao.